Kama uko na deni ya mtu mulipe. Ukiona umpati, fanya the necessary. Mblock asione vitu zako za WhatsApp. Mutoe Instagram. Muanfollow na mblock. Mutoe Facebook asione kitu una post. Sijui ya Wakenya ni confident ama ni nini. Mtu wako na deni yako lakini unaona amepost. Mbuzi manenos. Today we are done dying. Unaview your status umuonyeshe umeview. Anaangalia anaona umeview. Badala atasikia aibu. Anaweka ingine. If you don't make money, you don't make sense. YOLO.